kimewavutia wagombea 14 kufikia sasa. Mwanahabari wetu Wero Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo. Uchaguzi huu umevutia wagombezi 14 kufikia sasa. Wagombezi 10 wakisaka tiketi ya chama cha Jubilee, huku watatu wakitafuta tiketi ya chama cha UDA na mmoja akiwania kama mgombeaji huru. Wote wakiuza sera zao za kubadilisha eneo hili la Juja wanalodai limebaki nyuma kimaendeleo. Na ninafurahi kuwa nawania kiti cha ubunge katika tiketi ya Jubilee hapa Juja, na nina imani ya kwamba watu wa Juja wako na mimi. Juja imekuwa nyuma sana kimaendeleo juu ukiangalia kama Dhika wako na hospitali kubwa sana ambao wanategemea watu wao waende watibiwe. Ukiangalia sehemu kama Gatodo, kuna boarding schools, kuna hospitali mzuri, yani facility mingi, lami wako nazo, lakini ukikuja pa dei gine ya Juja hatuna lami na hatuna hospitali. Wanawake watatu ndio wamejitosa katika kinyang'anyiro hiki wakiwania wadhifa huu kwa vyama vya Jubilee, UDA na chama cha KANU, wakisema eneo hili halijawahi kuwa na mbunge mwanamke. Ningependa sana nipate nafasi ya uongozi kwenye kiti cha mbunge wa Juja kwa sababu nina maono makubwa ya wanarika na wamama. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba pia wamama tumetambulikana. Imekuwa muda tangu tupate uongozi Juja hakuja kuwa na kiongozi mbunge ambayo ni mwanamke. Hata hivyo, wagombezi hawa wametoa wito kwa wanasiasa walio vitini kutoingilia uchaguzi huu, kwani wameanza kuingilia. Tumegundua ya kwamba kuna viongozi ambao wamechaguliwa na wanajaribu kuingilia hizi siasa za Juja. Sisi ndio tumefiwa, sisi kama wakaaji wa Juja. Ningewaomba wakae kando, waachilie watu wa Juja wajichagulie viongozi ama kiongozi mwenye wanahitaji. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Juja, jina langu ni Wero Mwangi. Naam.